Ndio maana amekuja ametokea kuwa huyu ambaye sasa hivi kafa, hayupo leo, ila unakuta Watanganyika hawafurahii kama wanavyokufa wengine. Hiki unakuja kuona kilicho ndani ya moyo wa huyu mzee huyu Suleiman Ali Bungala, kilicho ndani ya moyo wake ni haya maneno yake. Sisi kwa kitu gani? Wafanye haki, wakitenda mimi leo naingia. Sio hela. Mimi wanipe utajiri wote kwa Balesa, mimi siingii CCM. Yes, shalom tu Mungu. Kuna maneno nimeyanasa ya Suleiman Ali Bungala alimaarufu Bwege. Kijumla maneno yake na uhakika yataishi. Ni maneno mazito na kwa sehemu kubwa yamewahi kuonekana kwenye mioyo ya baadhi ya watu, kwa sababu mimi nifahamcho, mtu yoyote ambaye atakuwa ana shauku ya kuja kuwa na mali nyingi, hatajali uhai wa watu wengine. Ndio hiyo unavyoona watu watatekwa, watu watapotea. Bila shaka kinachofanya yote yawe hivi ni kwa sababu kuna watu wanakuwa na tamaa ya mali, na bila shaka mtu yote utakayekuwa na tamaa ya mali huwezi ukaleta maendeleo kwenye nchi yoyote. Ukiona kuna rushwa, kuna ufisadi, kuna wizi wa kula, kuna mauaji, kuna ukandamizaji, kuna unyonyaji, chanzo kikuu ni watu kupenda fedha. Bila shaka nikiangalia hiki anachokiongea, takuwekea kipi yake anachokiongea huyu mzee hapa, yaani unakuja unaona bila shaka mtu huyu ndio maana amekuja ametokea kuwa huyu ambaye sasa hivi kafa, hayupo leo, ila unakuta Watanganyika hawafurahii kama wanavyokufa wengine. Hiki unakuja kuona kilicho ndani ya moyo wa huyu mzee huyu Suleiman Ali Bungala, kilicho ndani ya moyo wake ni haya maneno yake, sababu Biblia hata pia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Sasa mtu yote ambaye huwa anakuwa na shauku ya kuja kuwa na mali nyingi, hakosekani na ubaya wa kila namna, hakosekani kwenye ufisadi, hakosekani kwenye wizi wa kula, hakosekani kwenye unyonyaji, hakosekani kwenye kila aina ya tabia chafu zozote zile utamuona nazo, kuua watu, kuteka watu, kuumiza watu, hakosekani kwenye hizo tabia. Na nilipokuja kumuona mzee Suleiman Ali Bungala anavyosema kwamba yeye hata kama angepewa pesa yoyote, hata kama angepewa ya Bakresa, yeye asingejiunga na CCM, kwa sababu anasema mimi nisichokitaka, mimi ninachotaka ni haki, sitaki fedha. Haya maneno yamenipa kutafakari, na bila shaka nimekuja nimeona kuna watu usije ukawaona tu wako tu, kuna watu wana akili, kwa sababu mimi ninachojua na mtu mwenye moyo wa design hii bila shaka ndo kiongozi kabisa anatakiwa kuwa, kwa sababu maneno yake yanaishi na maneno yake ni mazito. Utaona kuna mahali walipotekwa watu walisema, sasa unaleta ndege, unaleta si barabara za nini au ndege za nini ikiwa watu wanatekwa, mnashindwa kudhibiti watu wasitekwe. Hiyo ndege inakuja au barabara zinakuja kwa ajili ya watu. Unajua, unasema hawa sasa ndo viongozi hao, hawa ndo watu, hao ndo watakuwa kuwa viongozi hao wenye uchungu, wanaokuwa wanaongea kuhusiana na hali za watu za chini, au watu wanaotekwa au watu wanaoumia. Nimeona hata kwenye clip hapo anazungumzia wakulima, anazungumzia wavuvi. Sasa unajua, unaona, kwa sijafuatia tu maisha yake kwa kina. Huenda pengine atakuwa ametoka kwenye familia za kimaskini. Na waliotoka kwenye familia za kimaskini huwa wanajali sana watu wa hali za chini kuliko matajiri. Yaani wenyewe wakiona tu vibanda vilivyowekwa mabarabarani vya machinga, naona ni uchafu, anaanza tu kuvunja, sababu wewe akili zako wewe umeishi tu kwenye kutembea VX, umeishi tu kwenye maisha fulani ya kula keki, kula kwa mlija, kula bata, kula kuku. Hujui hali wanazozipitia watu huku chini. Ndio maana kwa sehemu kubwa mnaishi kwa kunyonya na kuumiza wengine na kuteka watu. Hebu sikia maandiko haya yanaposema katika kitabu cha Misali 1 mstari wa 19, anasema ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, uondoa uhai wao walio nayo. Ndivyo zilivyo njia za mtu mwenye tamaa ya mali, uondoa uhai walio nazo. Yaani kwa vyote vile ukisha kuwa tu ni mtu una tamaa ya mali, utahusika kuua watu, utahusika kuteka watu, utahusika kuiba kula, utahusika kula rushwa, yaani utahusika na mabaya ya kila namna, utakosekana kwa sababu una tamaa ya mali. Lakini mzee huyu kiukweli hapana, watu kama ndo watakuwa kwa viongozi wenye mioyo na mioyo ya design ambao wako tayari wapoteze hadhi yao, wapoteze heshima yao, waonekane si kitu, waonekane hawana pesa, waonekane hawana mali, ila tu wanachokitaka ni haki. Na mwisho wa siku utaona wamekufa, lakini hawazungumzii vibaya, na Biblia inasema heri mtu afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika, au kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao, au tabu yao inafuatana nyuma yao.
Sasa kuna watu mtakufa, mimi nahakikishia kuna watu mtakufa, kuna watu watafanya sherehe. Kabisa naambieni, ubinadamu ni huu sasa. Ubinadamu ni huu, kujali utu wa wengine, kujali ubinadamu wa wengine na kuona na wengine ni watu. Sio tu kujiona wewe ni mtu tu. Hebu sikia nisome na andiko jingine hili pingine katika Timotheo hapa nisome. Malizia na kitabu pia cha Ibrania. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa ngapi hapa? Sikia maandiko ya mstari wa 10 anasema hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Wamefarakana na imani. Imani ni nini? Wamefarakana na utu wema, wamefarakana na haki, wamefarakana na kusamini wengine, wamefarakana. Yaani ukisha kuwa tu unapenda fedha, wewe uepukani na kula rushwa, uepukani na kuumiza watu, uepukani na kuua watu na kuteka watu. Yaani wewe umo lazima upatikane, sababu wewe unatamani ni mali. Unatamani ya mali. Mimi nikaa najiuliza, huyu mzee huyu Buyege kwa nini anakuwa yuko tofauti sana? Mbona bunge ingine kama alikuwa ni wapiga makofi tu, wapiga makofi na kusifia, hata kama ni ujinga, imradi tu wenyewe wale tu. Nikaja nikana jihoji sana, nilipokutana hii clip nikasema ndo maana kumbe ulistahili kuwa huyu mtu kama kiukweli kabisa. Watu kama hawa mbinguni hawa kuwakuta ni kitu kinachotakiwa kabisa. Naweza kusema hakuwa Mkristo wala hakukiri. Unajua bila kukiri, utakukiri nini? Ni kukiri ni kuishi. Imani bila matendo imekufa. Hapo wanaitwa sio walokole wa Kristo, wana roho mbaya hao, mpaka unashangaa. Uje sindo CPCT, sindo aliyofanya mpaka mzee Mbariko Mwakipesile hakusajili kanisa, walitengeneza kila aina ya ugumu kwa yeye kuto kupata usajili. Alafu nasema hebu nisiongee sana, nimalizie na Ibrania hapa 11 mstari wa 24. Sikia maandiko haya. Hawa ndo watu hawa ndo wenyewe hapa kina Suleiman na kina Bwega. Sikia maandiko yanaposema hapa katika kitabu cha Waebrania hapa sura ya 11 mstari wa 24, anasema hivi: kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo kama malipo. Aliona afadhali kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, kuna tu zile hazina za Misri, kula kwa kifahari, kutembea magari ya kifahari. Akaona hapana, ni heri niteseke na watu wa chini, heri nipigike na watu wa chini, heri niwe sauti ya watu wa chini. Mimi nataka haki tu. Hao ndo akina Musa walivyokuwa hivyo. Bila shaka ndo hao hapa. Mimi niseme tu mzee anastahili pongezi, anastahili heshima, anastahili kuitwa shujaa. Maana kwenye dunia hii iliyojaa kila aina ya uonezi, iliyojaa kila aina ya tamaa ya mali, na viongozi kwa sehemu kubwa huko kwetu Afrika ambao ukitaka tu survive wewe kuwa linafiki, kuwa na roho mbaya, kuwa mwizi, kuwa mdhalimu, kuwa ni mtu ambaye huna utu, hapo tu ndio kwenye mivyama vyetu mingi ya kishetani utahusika sana na utakubalika sana. Lakini mwisho wa siku hata ukifa kuna watu wanafurahia sana, sababu wanaona tumeondokewa na shetani katikati yetu kabisa. Huyu ni shujaa. Hebu nikuachie na clip hiyo, msikilize. Lakini kwa hali hii wanayoongoza serikali ya CCM, tunaelekea wapi mheshimiwa? Tunaelekea wapi? Tunaingia katika uchaguzi, mtu anashinda na nyang'anya. Unajaza fomu, unatolewa. Watu wanapotea, watu wasiojulikana. Kweli, mimi niingie CCM sasa, unaingia CCM kwa kitu gani? Wafanye haki, wakitenda. Mimi leo naingia, sio hela. Mimi wanipe utajiri wote wa Balesa, mimi siingii CCM. Kwani hela zote za Balesa, wanachukua za Balesa zote zako wewe. Unakataa? Sitaki. Mimi nataka haki. Leo hii kuambia walete katiba mpya, walete tume huru, watu wasipotee, mishahara iongezeke, wakulima walivyo vizuri, wavuvi wapendwe. Mimi ningesema inaonekana wewe na fedha mna ugomvi kabisa. Mimi na haki, mimi na fedha, mimi sijali fedha, najali haki. Mimi nimezaliwa na wewe umezaliwa. Ulikuja na hela ukweli? Ulikuja na hela? Ulikuja hivi tu. Hela nini bwana? Wangapi walikuwa na hela, ziko wapi? Lakini watu, akina Yesu, akina Mandela, akina Muhammad, mpaka wanakumbukwa leo. Haki tu. Kwa ajili ya haki. Mimi nimezaliwa. Nasikitika sana.
Kaka, mimi haki, sitaki hela. Magufuli